Wakati mwingine tena mamlaka leo inakukaribisha katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mifumo yetu ya anga inatuonyesha viashiria vya mvua katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa pwani ya kaskazini kwa siku ya kesho hususan mkoa wa Dar es Salaam, tunatarajia kuwa na upungufu wa mvua ukilinganisha na mvua ilionyesha siku ya leo. Hata hivyo mamlaka leo inaendelea kutoa angalizo la vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa kwa pwani ya kaskazini. Mifumo yetu ya upepo inatuonyesha upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa ukitokea kusini kwa pwani yote. Mamlaka ya hewa inatoa tahadhari la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 50 kwa saa na mawimbi makubwa yanofikia mita 2.5 vinatarajiwa kwa pwani yote. Hivyo wakazi na watumiaji wa maeneo haya mnashauriwa kuchukua hatua stahiki. Leo siku tunatarajia maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo kuzunguka ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya mkoa wa Morogoro pamoja na maeneo ya pwani ya kusini, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Maeneo nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mkoa wa Singida na Dodoma, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo kuzunguka ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya magharibi mwa nchi yetu, maeneo ya mkoa wa Rukwa, maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya mkoa wa Morogoro, tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya pwani ya kusini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yaliyosalia ya nyanda za juu kusini magharibi hususan maeneo ya mkoa wa Iringa, maeneo ya mkoa wa Njombe, Songwe, Mbeya, maeneo ya mkoa wa Ruvuma, maeneo ya mkoa wa Singida na Dodoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka mamlaka ya hewa ulikuwa nami Noel Mlay, tunakutakia usiku mwema.